Bana, moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ikiwa imeweza kutufikia ni kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, mabingwa wa soka kutokea nchini Tanzania. Tunaona mambo yakizidi sana kwa moto na mambo yamezidi sana kunoga, na huku tukishuhudia klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo tunasema kwamba mafanikio ambayo wanayoendelea sana kuyafikia, basi ni miongoni mwa klabu ambayo ni ya kuigwa sana hasa katika soka letu la Kitanzania. Na ndio maana hadi hivi sasa tunaona ushindani umekuwa ni mkubwa sana kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufikia malengo zaidi. Lakini tunaona hadi hivi sasa msimu wa ligi kuu ndio hivi tena ukiwa unafikia ukingoni, na huko tukishuhudia msimu 2022-2023 ni miongoni mwa msimu ambao utakuwa na ushindani mkubwa sana kutokana na jinsi ambavyo vilabu hivyo vikiwa vinaweka tageti kubwa sana ya kuweza kusajili wale wachezaji ambao watakaweza kutetea hasa timu zao husika. Basi tuseme kwamba mambo mengi tutaweza kuyashuhudia hasa mara baada ya msimu huo utakapoweza kufikia rasmi. Lakini hadi hivi sasa tuamini ya kwamba dirisha kubwa la usajili ndilo litakaloweza kuamua kila kitu, kwamba ni nani hasa atakayeweza kufanikiwa kusajili wachezaji wazuri na nani ambaye atakayeweza kusajili wachezaji wa kawaida. Lakini moja kati ya taarifa ambayo iliweza kutufikia kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba ikiwahusisha wachezaji takribani wawili, ni wachezaji ambao hawa wakiwa wanacheza kwenye vilabu tofauti tofauti lakini pia ni ligi tofauti tofauti, akiwemo wa kwanza kabisa ni Moses Phiri kutokea kule nchini Zambia anakipiga kwenye klabu ya Zanaco FC. Ni miongoni mwa mshambuliaji hatari sana tumeweza kushuhudia, hasa uwezo wake umekuwa ni mkubwa sana kutokana na jinsi ambavyo mapambano yake amekuwa akiaonyesha. Na hii basi mchezaji huyo ni miongoni mwa bonge la player ambalo tunaona hadi hivi sasa mambo yake yamekwisha kumalizana na klabu ya soka Simba. Lakini pia mwingine huyu si mwingine ni Victorien Adebayor kutokea kule nchini Nigeria na ikipiga kwenye klabu ya USGN. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye tumeweza kushuhudia pia ameweza kufanya vizuri sana hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Na hii basi moja kwa moja taarifa inasema kama hivi: klabu ya soka Simba imeelezwa kuwa tayari kuweza kumalizana na wachezaji takribani wawili, huku klabu ya soka Simba imeelezwa kuwa wapo kwenye tageti ya kuweza kutafuta wachezaji takribani wanne wakiwemo washambuliaji wawili lakini pia beki mmoja na winga mmoja. Basi kati ya wachezaji hao imeelezwa kuwa klabu ya soka Simba tayari imemalizana na wachezaji wawili akiwemo Moses Phiri anakipiga kwenye klabu ya Zanaco FC, lakini pia mwingine si huyo anafahamika kwa jina la Victorien Adebayor anakipiga kwenye klabu ya USGN kutokea kule nchini Nigeria. Na hii basi moja kwa moja klabu ya soka Simba imeelezwa kuwa muda wote ule basi wataweza kuwatambulisha wachezaji hao kutokana na jinsi ambavyo wao kama wao watakapoweza kumalizana zaidi hasa katika masuala yote ya kimkataba. Lakini imeelezwa kuwa tayari wachezaji hao wamekwishaweza kufanikiwa kusaini mikataba ya awali kabisa, ilikuwa wachezaji waliozuiwa kuhusiana na kusajiliwa na klabu hiyo ya soka ya Simba. Na hii basi mwishoni mwa msimu huu kwenye dirisha kubwa la usajili tutashuhudia wachezaji hao watakapoweza kusaini mikataba na kuweza kutua ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao tunasema kwamba klabu ya soka Simba imeweza kulamba madume kutokana na jinsi ambavyo tumeweza kuwashuhudia wachezaji hao wakiendelea sana kufanya vizuri hasa kwenye vilabu vyao. Basi kikubwa tuweza kusubiria na mengi sana tuweza kuyashuhudia hasa mara baada ya kuweza kufikia kwa dirisha kubwa la usajili kwa msimu 2022-2023. Je, ni nini hasa maoni yako kuhusiana na usajili huu ambao klabu ya soka Simba hadi hivi sasa wameweza kutageti? Je, unaviona ni mchezaji gani hasa mwingine anahitajika kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba ili aweze kuendelea kuja kuleta nguvu? Basi tunakuomba funguka hapo mdau wa soka, lakini pia kikubwa tunakuomba gusa neno subscribe kama ndio kwanza unajiunga nasi, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Asanteni, kwa herini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.